Klabu ya Yanga imetoa siku mbili yani masaa 48 kabla ya kuelekea katika mechi ya tarehe 15 ambayo ilikuwa tayari imeshapangwa na bodi ya ligi pamoja pia na shirikisho la mpira wa miguu wa soka wa Tanzania ambao ni TFF, na yote ni mara baada ya Yanga kutaka matakwa yao wanayoyahitaji kwamba endapo rais wa TFF Wallace Karia kama ataweza kujiuzulu ndani ya masaa 48, basi klabu ya Yanga kutokana pia na matakwa yao hayo watakuwa na uwezo wa kucheza mechi ya tarehe 15, yani ukiachana na lile deni ambalo mpaka sasa hivi anakumbwa nalo rais Wallace Karia ya deni la shilingi milioni 226, yani katika ile pesa ambayo CRDB Bank waliweza kuitoa, lakini pia kulikuwa na tabia ambayo nafikiri ilikuwa imeweza kujificha ndani ya uongozi wa klabu ya Yanga pamoja pia na TFF ambao wao walikuwa na daiana. Kwa hiyo kulikuwa na kiasi ambacho tayari kilikuwa kimeshatoka na deni ambalo tayari klabu ya Yanga ilikuwa tayari katika pesa walizokuwa wameweza kuziingiza ilikuwa ni zaidi ya shilingi milioni 440, lakini mara baada ya usajili na kuweza kufanya pia ile maadhimisho ya kwa wachezaji leseni zao, lakini pia na yote ambayo yaliweza kuhusika katika swala zima la usajili wa klabu Yanga, manaki ziliweza kutoka shilingi milioni 200 na ushe, ambapo mwisho wa siku pesa iliyobakia ni shilingi milioni 226, ambayo hiyo ndo iko hewani ambayo mpaka sasa hivi klabu Yanga haijapokea. Sasa anayelaumiwa mpaka hapo inaonekana kabisa kwamba rais Wallace Karia yeye ndio aliyepiga kete hiyo pesa shilingi milioni 226, na ndo maana kwa sababu Yanga mpaka sasa hivi msimamo wao ili mradi waendelee na ligi na waendelee kucheza hata mechi ya tarehe 15, maana yake unataka rais Wallace Karia aweze kujiuzulu, la sivyo Yanga imekubali kupokonywa alama 15, na hata kama kutakuwa na uwezekano wa Yanga kufungiwa na kutolewa kwenye ligi ya Tanzania, manake wako tayari kwa lolote litakaloweza kutokea. Lakini wanachokihitaji ni kwamba bodi ya ligi pamoja pia na TFF kwa baadhi ya viongozi ambao wameweza kuwataja, lakini akiwemo rais Wallace Karia ambaye mpaka sasa hivi amekuwa akiandamwa kwamba yeye ndio inabidi atoke na aweze kujiuzulu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi na kuanzia leo tarehe 12, yani kuna masaa 48, yani maana tarehe 13 na tarehe 14 kabla hajaweza kujiuzulu, na kama ikatokea ameweza kujiuzulu, basi Yanga wako tayari kuhimili deni lakini pia kucheza dabi ya tarehe 15 ili mradi mambo mengine yaweze kuendelea. Sasa ukiwa kama mdau wa soka na mpenzi mfuatiliaji zaidi, aidha kama ni mwanasoka kwa kupitia klabu ya Simba ama klabu ya Yanga, je, una ushauri gani kwa hichi kinachozidi kuendelea? Unahisi ni sahihi na ni muda sahihi kabisa wa rais wa TFF kuweza kujiuzuru katika haya masaa 48 ama inakuaje? Cha msingi tukutane kwenye idara ya comment section, mwaga comment zako na toa ushauri na maoni ambao unahisi yako sahihi katika soka letu la Tanzania.